wale ambao waliona mimi ni kama mtu ambaye sina nguvu wakakuja ati mimi pia ningekunja ngumi nipigane na huyo mtu. Mimi ni mtu ambaye mimi niko trained. Mimi ni ngoma na jeshi. Nilifundishwa kwa hii mwili yako iko mahali nikupiga ngumi na gonjeka wiki mbili unakufa. Iko mahali pengine nikikupiga unakae every day ikifika saa 12 jioni inakuuma for about 40 seconds alafu inapoa.